Share TV. Katika mateso, tunashiriki furaha. Kwa maumivu, tunaleta amani. Hata uzuni na kuachwa, tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together, we testify. Subscribe our YouTube channel. Ya niulize hili swali la muhimu nisije nikalisahau. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel. Unayo management yoyote? Mimi kwa ufupi sina management. Ninajipushi peke yangu pamoja na baba yangu, mama yangu, wazazi wangu wananipushi. Pamoja na kaka yangu wananipushi, mdogo wangu wananipushi kutokana na ushauri, kutokana kipato, wanapokuwa wana najipushi peke yangu. Asilimia 80 huwa najipushi peke yangu ya. Subscribe our YouTube channel. Kaa chonjo, ikiwa una swali ambalo huenda mimi sikuuliza na unalo wewe, drop hapo kwenye comment below. Nitaonana na mtumishi wa Mungu hapa yupo karibu na mimi na tutafanya hicho kipindi tena kwa mrejesho kabla ya muendelezo. Kwa hiyo ni kusii sana wewe ambaye unatutazama, usikose kusubscribe, pia ni follow TikTok pale, useni wa Share TV niko pale, na kusambaza linki hii, video hii kwa watu wote unaowafahamu, unaowapenda na usiowapenda. 2024, twende pamoja. Subscribe our YouTube channel. Ikiwa umetokea kolabo, inakugharimu pia kiasi cha fedha ili kuikamilisha kolabo ambayo labda mlikuwa mmepanga na mwimbaji fulani? Ya, lazima hiyo inanigharimu na ninapambana peke yangu kwa njia mambo ya kolabo kutokana na mazingira ya nyumbani. Napambania peke yangu kutoa pesa hizo, kuwapatia watumishi ambao wanahitaji kutoa nao kolabo, kufanya kila kitu kwa sababu wimbo inaenda ku YouTube channel yangu pale. Ulishawahi kufanya kolabo na Pasco? Yeah, nisha kutoa kolabo na Pasco Kasten, ni wimbo ambao inaitwa Hipo Faida ya Kubaki na Mungu, ipo pale YouTube channel yangu na kuna ingine ambayo tunaandaa mimi na yeye. Nafikiri inaweza katoka kama vile mwezi wa pili hivi kama sijakosea, Mungu akitusaidia kabisa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unaandaa kutoa na mtumishi wa Mungu Pasco? Ya, ni vitu vingi ambavyo naandaa naye, naandaa nyimbo nyingi na yeye Pasco Kasten, na ninaamini kwamba Mungu atatusaidia, tutafaulu. Lakini pia inakupa impact hipi? Inakuhuzunisha kiasi gani unapoona pale unafanya kazi binafsi lakini director anakuchaji pesa nyingi sana bila hata ile roho ya hutu kidogo inakuwepo pale, inakuaje? Madirector, cha kwanza mimi ndio nasema kwamba wao wako pale tukupiga kazi, umpatie pesa zake, ingize mfukoni nini, akupatie kazi yako, mmalizane mazima. Lakini ukikutana na madirekta wa ambao wana roho ngumu, wanakuwa na ile hali mbaya kabisa, hauwezi yoni, unaweza kuwa mtu ambaye unakata tamaa sometimes, ukata tamaa kutokana na kipato ambacho unachokuomba. Unakuta wewe mwenyewe unagaramia kwa njia ya video, kurekodi video unagaramia dola kama 800 kurekodi tu video hiyo. Unagaramia mavazi, watu wote ambao unaimba nao unagaramia mavazi, unakuta unatoa gharama kubwa, unagaramia mafuta ya gari, unagaramia hizo location, mfano kitoka hapa na umbali fulani anakuchaji ngine hela kidogo kutokana na sehemu ambapo unaenda kurekodi wimbo wako. Unakuja kukuta una cost kitu kama vile kia dola 1000 na kutoa tu video hiyo moja tu. Kwa hiyo ni kujitoa tu. Ukiamua kutumikia Mungu ni kujitoa. Ni kujitoa tu. Usiangalie natoa pesa nyingi, natoa hivi na hivi. Unajitoa tu. Kwa sababu ndio huduma ya Mungu hiyo. Amen, amen. Hongera sana kwa wazazi wako wanaokupush. Lakini pia ningetamani hata siku moja nipige nao interview ikiwa watakubali. Wanaweza wakakubali kweli?
Ya lazima wanaweza kukubali kwa sababu kwanza wanakuwa na furahi sana jinsi ninavyokuwa namtumikia Mungu. Baba yangu, mama yangu wanaka na watu ambao wana furaha kubwa kwa sababu Mungu amenitoa mbali ndugu yangu. Mungu amenitoa mbali sana. Kwa hiyo wanapoona mimi na focus na huduma ya Mungu, huwa wanafurahi sana. Kwa hiyo ukikuwa na muda tu siku fulani unapanga nao pale schedule, utaenda kuwaoji pale wako tayari kabisa. Ya nitajitahidi kuwafikia ili tupate angalau mawili matatu pia kutoka kwa wazazi na tuwape hongera zao pia sisi kama watu wa Share TV. Ndivyo vitu ambavyo tunavyovipenda, wazee kuwahimiza sana vijana katika kazi ya Mungu. Tuongelee 2024. Kwanza unaambia wote wanaokufuatilia neno gani 2024? Ya mimi ninaweza nikamwambia tu kwamba nawapenda sana na shukrani sana kwa wale ambao wanayeni support kwa njia ya kuposti nyimbo zangu, kunisikiliza nyimbo zangu huko kwenye mtandao wa kijamii. Mungu azidi kuwabariki, ninawaandalia vitu vikali sana mwaka huu, mwaka 2024, nawaandalia kitu kikubwa kabisa. Pia vile vile tu na washukuru wote ambao wananiombea, wananitakia mema, wanayependa nyimbo zangu, wananisapoti kunishauri. Mungu azidi kuwabariki sana. Nawatakia tu mwaka njema na nawaandalia nyimbo kali ambazo zitakwenda kuwasaidia katika mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo tutegemee kolabo yako mwaka huu 2028, tuitegemee utaipiga na nani? Kolabo wa mwaka 2024, ninaandaa kolabo na mwimbaji ambaye anaitwa Aniseti Butati, ninaandaa naye kolabo hiyo. Mungu akitujalia, nitaiachilia kabla ya albamu yangu yatoka, nitaachilia hiyo kolabo mimi na Aniseti Butati, iko pale Dar es Salaam. Itakuwa kolabo ya utatoka hapa US kwenda Tanzania au mtafanyia kila mtu upande tofauti wewe hapa yeye pale? Nitatoka hapa nitaenda Tanzania pale Dar es Salaam, nitaenda kushuti kila kitu pale, kila kitu tutamalizia kule Dar es Salaam, alafu mimi nikirudi huku nina posti wimbo peke yangu. Kwa audio imeshakuwa tayari, imeshatengenezwa au bado ndo project tu zinaandaliwa? Audio ishakuwa tayari but hayamitsi wa wimbo, yani hawajamitsi wimbo. Wimbo bado hawajamitsi, lakini wimbo kila kitu kiko fresh, idea ya wimbo kila kitu kishakamilika. Na yule ni mtumishi wa Mungu, ni kaka yangu katika Kristo, kama gisi nilivyosema zamani, na watumishi wengi ambao wananipushi kwa njia ya ushauri mambo mengi. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa baada ya Aniseti Butati, unafikiria kama mwingine nani hivi, tutegemee mwingine nani ambaye utakayepiga naye collab? Baada ya Aniseti Butati ninaandaa collab tena na mtumishi wa Mungu anaitwa Martha Mwipaja. Yule ni mama yangu katika Kristo, ijapokuwa huwa wanatuomba pesa nyingi sana kutoa collab nao, lakini ni huduma ya Mungu, ni kujitolea. Kama una kiu ya Mungu ndani mwako, lazima usiangalie kwamba ninatoa pesa kiasi gani. Wewe toa tu. Unajua unapotoa ndipo utarudisha yale, ile faida itarudi tu siku moja. Maana Mungu huwa anakutanisha mtu na watu kwa sababu ya kitu fulani ambacho kitakuja kumsaidia mtu kwenye maisha ya baadaye. Ya, vitu kama hivyo. Tunasubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo ni kama wangapi hivi ambao kwa haraka haraka umeweka kwenye orodha? Ni kama watatu, lakini ninapangilia kwanza kuachilia kwanza albamu yangu, napangilia kwanza niachilie albamu yangu. Nikiachilia albamu yangu, ninaamini kwamba nitafanya mambo mengi makubwa na watumishi wa Mungu ambao wako nje ya Amerika, wako huko Afrika, Tanzania. Nitaachilia nyimbo nyingi ambazo zinaitwa collab, nitaachilia nao huko. Yeah, lakini napangilia kwanza Mungu anisaidie nikamilishe kwanza kutoa albamu yangu, nyimbo 15 zitoke kwanza, ziende pale YouTube channel yangu, alafu mambo mengine yatafuatia baadaye. Okay, tukutakie kila laheri kwa hizo project zote ambazo unazipanga 2024 hii, ambayo ni ya baraka sana. Na kama mnavyomsikiliza mtumishi wa Mungu, evangelist kwa nyimbo za injili, Mr. Ezekiel, kama ndilo hilo ndilo jina lake halisi, Ezekiel. Tunategemea kwamba
tutapata vitu vizuri kutoka kwako. Lakini pia kuna yote ambaye anajiandaa kukushirikisha wewe? Kunishirikisha mimi katika nyimbo hizi? Yes. Uenda labda na mwenyewe kuna vitu ambavyo amevipanga mmeshaongea, yani me, yani kama plan, kama wewe unavyo make plan na mwenyewe kama make plan kwamba mtumishi mimi natarajia 2024 tufanye collab, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kuna yote ambayo labda anapanga hivi kukushirikisha mawazo hayo akasha kushirikisha kabla hata ya huduma ya mtumishi kwa komando wa Yesu anaishi Dar es Salaam kule, ananishirikisha kwamba tutoe naye collab kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tuna test naye TikTok, tulikuwa tuna test pale komando wa Yesu ya so ule ambaye alimba wa zamani si wa sasa, huyo mtumishi amenishirikisha kwamba anahitaji kutoa collab na mimi anipushi kwa namna moja mbili tatu. Lakini nilimwambia kwamba bado ningaliki busy kidogo mtumishi pale, wakati wa Mungu ukifika nitakutafuta peke yangu, tutafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Amen. Unadhani kwamba utaishia kwenye huduma tu ya kuimba au itasonga mbele mpaka tutegemee na kuhubiri pia? Huduma Mungu itasonga mbele, ita focus nayo kabisa, kuimba pamoja na kuhubiri, na ninapangilia sana kuwa mtu ambaye nikiachilia wimbo wangu kama vile baada ya wiki moja ama baada ya wiki moja na nusu, mahubiri nayo inafuatia hipo pale YouTube. Hiyo mahubiri itakuwa inahusu ujumbe wa wimbo. Ujumbe wa wimbo inahusu nini? Na mahubiri itakuwa inahusu ile ujumbe wa wimbo. Kwa hiyo nitakapokuwa naachilia wimbo leo, nitakuwa nahakikisha na make sure naachilia mahubiri pia ambayo itakuwa inabariki watu. Yaani kote nikiwa nahubiri na himba, hapo huduma Mungu itakuwa inakaa vizuri sana zaidi. Kwanza tuzungumzie ule wimbo ambao uliutoa ule wa kwanza, ulisema ni wimbo gani? Wimbo nimeachilia nyimbo mbili hapa. Nimeachilia nyimbo mbili, ni wimbo wa kwanza nimetoa inaitwa Ameniona Yesu, ilikuwa ni collab, nimeimba na mtumishi wa Mungu anaitwa Sadi Kisubi, anaishi pale Afrika Tanzania pia. Wimbo wa pili nimetoa na Pastor Kasten, inaitwa Ipo Faida ya Kubaki na Mungu. Sasa sijajua unazungumzia wimbo gani mtumishi wa Mungu. Tuanzie hiyo hapo Ameniona Yesu. Hiyo ideas ilikuja vipi na kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameniona. Mungu ameniona, nilikuwa mtu ambaye nimepitia mambo mengi. Nilikuwa ni kipindi fulani, kipindi kwa pale Arizona, nilikuwa nikitembeza tu gari, nilipata ajali, gari iliyumba yumba barabarani. Ilikuwa ni barabara zile za juu, tena ilikuwa ni zile za freeway. Nilikuwa natoka kazini huko Mkurudi, nilipata ajali kubwa kabisa, gari iliyumba yumba. Lakini ninamshukuru Mungu, baada ya gari ilikuwa na yumba yumba, nyuma yangu huko kulikuwa kuna magari mengine ambayo yalikuwa yananifuata, tena ilikuwa ni zile barabara za juu. Lakini Mungu amenisaidia kwenda na gari tu, gari ilienda kusimama sehemu fulani, na ikawa inasimama tu pale, mimi kufungua milango hivi, milango ilikuwa ifunguki. Lakini namshukuru Mungu, baada kama dakika kama vile dakika 7-8 niliona nilivyofungua zile kioo, nilivyoshusha zile kioo down zilishuka, na ndo nilitokea pale dirishani vile. Nimemshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine ambao unakuta wanapopata tatizo kama hiyo, hata hiyo kioo haifunguki, gari najifunga na gari naripuka kabisa. Hapo ndipo nilipata idea kubwa ya mimi kuanza kutunga hiyo wimbo Ameniona Yesu katikati ya umati ya watu wengi. Mungu ameniona, unaona, kama jinsi alivyomuonekania Zakayo alikuwa mfupi, lakini Mungu alimuona kwenye umati ya watu. Linuliwe jina lake, yeye aketie mahali pa juu, mahali pa takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa hilo, kwa kukutetea. Pia hiyo ambayo umemshirikisha mtu wa Mungu Pasco, ambayo ni utabaki na Mungu, ndio yeye. Yeah, utabaki na Mungu, ipo faida ya kubaki na Mungu. Oh yeah, ipo faida ita, ya kubaki na Mungu. Na yenyewe imekujaje? Ipo faida utabaki na Mungu, faida zipi utakazozipata ukibaki na Mungu? Kwa sababu hiyo wimbo ya ipo faida ya kubaki na Mungu ina make sense. Kwa sababu unajua watu wengi wanaachika. Unaona, wanaachika. Kama vile tuseme mfano,
umeolewa ama umeoa ndugu yangu, alafu mume wako akakuacha, mke wako akakukimbia, ama mchumba wako akakutenga, akakudharau, marafiki, watu wengi wakakuacha, lakini utakapobaki na Mungu, Mungu atakuletea yule ambaye anakufaa na kuunderstand na kusikiliza na kuheshimu. Kwa sababu utakapokaa na mtu ambaye asiyokuwa na Mungu ndani mwake, cha kwanza atakuumiza, na hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, cha pili kwanza atakuwa ni mtu ambaye apendi kazi ambayo unaifanya, unaona. Lakini utakapobaki na Mungu, atakuletea yule mtu ambaye kwanza anapenda huduma yako, atakuletea yule mtu ambaye anakuheshimu katika kazi zako zote, anakupushi, anakusupport, vitu kama hivyo. Kuna watu wengi wako kwenye mahusiano wanaachika ghafla, wanakuwa wanajiua, wanakamata muda, wanakamata muda, wanaenda porini, wakamata hata kisu, wanajiua, wengi wanajinyonga. Unakuta hata mama wazima wanakufa kisa tu mahusiano, kisa ndoa, kisa mapenzi. Lakini Biblia inasema kwamba utakapobaki na Mungu, Mungu ambaye aliyepasua bahari, mitume wakapita, lazima atakusaidia na atakuletea mwisa wako, na utakuwa na amani katika hudumu ulionayo. Kwa hivyo, kwa matatizo yote na changamoto zote, kama zile alizopitia mtumishi wa Mungu Lazaro, mpaka mkewe anaanza kumwambia kwamba yani wewe tu unajua kulingana na haya aliyokutokea, wewe kashifu hiyo Mungu tu. Lakini mtumishi wa Mungu Lazaro akasema kwamba mimi nabaki na Mungu, atanitetea. Kwa hiyo ideas pia na yenye imeelekea huko huko hivyo, japo na changamoto zote na vingine vyote hapo. Yani wewe unabaki na Mungu tu. Hiyo ni lazima kabisa, kwa sababu wapo watumishi wengi ambao wanakata tamaa kabisa kwamba ninapotumikia Mungu ya kwamba mke wangu akiniacha, hivi nikibaki na Mungu kweli nitamuoa Mungu? Au unakuta mtu anakuwa anajiuliza maswali, hivi mume wangu akinikimbia mimi, hivi nikibaki na Mungu kweli huyu Mungu aonekana kije, nitamuona kalini ili anisaidie mimi kama vile mchumba wangu? Lakini nataka kuambia tu watu kwamba achana na mambo ya kutegemea sana wanadamu, mtegemee Mungu. Yeye Mungu ndio kila kitu katika maisha yako, katika maisha ya mwanadamu. Mungu ndio anakuletea everything, ambacho kila ambacho unakihitaji wewe, ukimtegemea yeye Mungu atakuletea. Unaona, kama kisi ulivyozungumza hapo, mtumishi Lazaro alimtegemea Mungu, ndio maana alifanikiwa. Kwa hiyo nataka kuambia tu watu kwamba ukimtegemea Mungu katika maisha yako, utakuwa mtu ambaye auhangaiki, mtu wa kulialia, mtu wa kuteseka. Hauwezi kuona mtumishi wa Mungu anahangaika. Mtumishi wa Mungu ni tajiri katika ulimwengu wa kiroho. Unaona? Kwa hiyo Mungu azidi tu kutusaidia, azidi kutupatia ile moyo ya kuwa na connection na yeye tu. Swali la kizushi kidogo. Ndio. Uliachika kwenye mahusiano, kaona sasa hapa nilitegemea kuwepo hapa, lakini da, nimeachika bana. Hiyo pia ilikupa ideas ya kusema kwamba nibaki na Mungu? Of course, hiyo ni lazima, kwa sababu mimi ni kijana. Nilishawahi kuachika. Hiyo ni jambo la kawaida kwa kila mwanadamu. Nilikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, sitamtaja jina, lakini ilifika wakati hatukuendana kimaneno, kihuduma, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ikafika wakati tukatengana kidogo, na ikafika wakati akaolewa na mwingine. Lakini nimebaki na Mungu, nilibaki na Mungu, na Mungu amenisaidia. Hata kama niliumia sana, nimetoka naye mbali, lakini nilivyobaki na Mungu, nikamtegemea Mungu. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naomba sana, namwambia Mungu nisaidie nipate muweza wangu mzuri, ambaye kwanza atakuwa na uwepo wako, atakutegemea we Mungu, na atakuwa na heshima, na atakuwa mtu ambaye anapenda sana kuomba, kuniombea mimi na kunitakia mema. Kwa hiyo nilivyokuwa naomba Mungu, nilimshukuru Mungu amenikutanisha na mwanamke mzuri ambaye kwanza anapenda huduma yangu, na mwanamke huyo ana familia yake ni Wakristo, baba yake ni mchungaji, mama yake ni mtumishi wa Mungu, ndugu zake ni watumishi wa Mungu, yeye pia ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwanza ananirespect, ananiheshimia, ni mwanamke mzuri ambaye kwanza asikilizi maneno ya watu sana, ni mtu ambaye anakamata muda mwingi kuniombea mimi. Yeah. Okay, all right. Kwa heshima ya kiutu, basi tumuhifadhi jina mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia siku hiyo ya harusi na mengine mengi. Ikiwezekana basi tutamfahamu. Tuombe Mungu katika mahusiano yenu, ipate kudumu, ipate kuendelea mbele, mvumiliane kwa yote yale. Hakuna asiye kuwa mdhaifu, kila mtu ni mdhaifu, na hakuna mkamilifu katika
ulimwengu huu, sote ambako tuko chini ya jua hapa, sote ni wadhaifu kwa moja mbili au tatu. Mungu awasaidie kwa hilo sana. Na tunategemea kuwa madensa katika harusi yenu. Share TV tukiwa pale tunajivinjari na sisi tunavunja miguu ya kuku kwa wingi, hata kama wanasema bana Marekani waga wavunjagi mifupa, sisi tutaivunja. Ni kutegemea mwili wako uko kwenye mfumo upi wa kunenepa ovyo ovyo. Sisi ambao tumetoka Afrika, kunenepa kwetu ni changamoto mno kidogo, hatuvimbi ovyo ovyo kama ndugu zetu walioko huku. Kwa hivyo ni jambo lipi ambalo unaweza kuambia watu wote ambao wanakuzunguka kwa ujumla, na wanaokufuatilia na wale ambao wote wanao kidogo kukuponda ponda hivi, kukukandamiza kwa haya ambayo nao yatenda katika maisha haya ya ujana, unawaambia neno gani? Mimi nitawaambia tu kwamba ndugu zangu wawe watu ambao wanamtegemea kwanza Mungu, na wawe watu ambao wanaonesha upendo kwa watu. Unajua kuna vijana wengi, ama tuseme kwa ufupi, kuna watu wengi wanakosa upendo. Upendo umepotea sana. Wanapoona mtu anafanikiwa kwa kitu fulani, wanakuwa wanakosa ile upendo kwamba kupitia kitu hichi ambacho huyo mtu Mungu amemuinua kinaweza kuja kuwa faida kwetu kwenye maisha ya baadaye. Kinaweza kuja kutusaidia sisi katika maisha ya baadaye. Nitakwambia tu kwamba tuwe na upendo, tuache chuki, tuache fitina, tuache unafiki. Tuna upendo. Unapoona mwenzako ameinuliwa na Mungu, amefika mahali fulani, msupporti. Kusupporti mtu sio hadi kumpatia mtu pesa. Kumsupporti mtu ni kumshauri, kumwombea, kumtakia mambo mazuri katika maisha yake. Unaweza kuwa mtu ambaye unamconnect na maconnection mbalimbali katika kuenda kuperform. Hiyo yote ni support. Sio hadi kumpatia mtu pesa ndo support tu. Jambo kama na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watu ambao tunaonesha upendo. Tuoneshe upendo, ndipo pale Mungu atakwenda kutusaidia. Unajua unapoonesha upendo kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameinuliwa na Mungu, Mungu huwa anasaidia mtu kutokana na upendo ambao ulionyesha kwa yule mtumishi wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo unapompatia mtumishi wa Mungu moyo, unapompatia moyo, unapomsaidia kwa ushauri, Mungu atakwenda kukusaidia. Inawezekana unaweza kuwa mtu ambaye unafungwa sana, ufanikiwi kwa vitu mbalimbali, kwa vitu fulani. Lakini kupitia ushauri wako, support yako, Mungu akaenda kufungua milango yako kupitia ile support ambayo umemsaidia yule mtumishi wa Mungu. Kitu kama hicho ya. Amen, amen. Ya, haya ni mambo ambayo tunapenda sisi watu ambao tunawafuatilia nyinyi waimbaji kuwa mna tufungua masikio kidogo. Kwa sababu kuna sometimes na himba maneno ya kimafumbo mafumbo tukashindwa kuyaelewa. Tunasikiliza wimbo ni mtamu, wenye mashauri mazuri, lakini unakuta mtu mwingine anatengeneza wimbo kumteta mtu mwingine kimafumbo, na wakati ni mambo ya roho hayo ya Share TV. Together, we testify. Subscribe our YouTube channel.